الدابتيني بابا مروبي من البراغة من البراغة من مروبي ليو تلكوزا فاتاريه وتتمدوني وتركانا من السلام كتوك نيروبي من البكيرة Nafuraha kwa kusimama kidete na sisi kama azimio azimio la umoja. Nikisema azimio semeni inawezekana. Azimio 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 azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka ya Uhuru Kenyatta ya wanazimio yote yote yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni usema kesho ni. Asanteni sana. Unafuraha. Tumerudi Lord wa siku ya leo. Sherehe ya Tomonglore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta. Unapokea? Unapokea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima. Na wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona mama Martha Karua. Yule. Naona huyo. Tuko hapa na gavana wa area, Mwangi wa area. Tuko na chungu mzima watu wa azimio. Tumerudi Turukana kutoa shukrani kwa wana Turukana kwa kusimama kidete na azimio.